Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Yule ni mchungaji au ni muuni tu yule? Yule sana wanawake kibao. Yule si ni mzinzi. Alafu eti amesimama mimi aanze kunihubiria eti fungua matayo, sijui ngapi anaanza wao kwa jina la Yesu na nyinyi mnaitikia amina. Sana pesa zimeibiwa. Lakini hakuna mtu mwingine yote tunayemuhisi ni huyu Solika. Bwana anakuja kumtolea mahari tani. Sasa mimi ananihusu nini? Susan. Iwe iwavyo. Tanya ni ndugu yako. Huu ndio upendo. Wewe na Tanya umekwaje umeenda kushoneana nguo? Mnaleteana nguo, alafu mimi kwenye hiyo shughuli yenu nikae, watu wanakuja wamevaa smart mimi naonekana tu kama kinyago pale, si ndio? Ndoa yangu, Jumatatu mpaka Jumatano, saa 1:30 usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.